Ya karibu One More News. Kama bado huja subscribe channel hii, cha kufanya ni kubonyeza kitufe chekundu, lakini pia bonyeza kikengele ili uweze kupata notification. Bwana, mabingwa mara 4 mfululizo klabu ya Simba Sports Club, tukiwa tunaelekea katika dirisha kubwa la usajili. Kwa sasa klabu ya Simba inahusishwa na wachezaji bora kabisa kuweza kuwasajili, na hii inakuja baada ya performance safi ambayo wameweza kuionyesha katika michuano ya kimataifa. Lakini pia uongozi wa klabu ya Simba wameweza kuweka wazi kuwa wataweza kufanya sajili bora kabisa. Lakini kwa mchezaji huyu ambaye kwa sasa wanahusishwa naye, kumekuwa na gumzo kwa jinsi ambavyo ameweza kufanya vizuri katika timu yake, lakini pia umri ambao yuko nao, miaka 23, na jicho la wasajili wa klabu ya Simba kwa sasa wanaangalia sana umri na kipaji ambacho yuko nayo, na jinsi ambavyo wataweza kuipambania timu ya klabu ya Simba Sports Club kwa muda mrefu. Anaitwa Molaye Sila, ni raia wa Guinea na anaichezea Horoya, na unaona jinsi gani ambavyo klabu ya Simba jicho lao wameweza kulitupa kwa mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 23, na ameweza kucheza michezo 7 ya kimataifa, lakini ameweza kushinda goli 1, na nafasi yake ni kiungo mkabaji. Na katika maboresho ambayo klabu ya Simba wataweza kuyafanya katika dirisha hili kubwa la usajili ni katika safu ya viungo wakabaji, na kuweza kuleta ingizo jipya, na huenda wakaweza kuachana na nyota yoyote ule wa kimataifa katika nafasi hiyo hapo ya viungo wakabaji. Lakini huyu mchezaji miaka yake 23, basi ana mambo mengi ya kuweza kufanya akiwa na klabu ya Simba Sports Club, na ni mchezaji bora kabisa na ni kiungo wa aina yake, na ameweza kuchukua hadi tuzo za AFCON kwa jinsi ambavyo ameweza kuonesha ni jinsi gani ambavyo anacheza, na katika michuano ya CHAN ameweza kufanya vizuri na kuweza kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa mchezo husika. Bwana, usisahau kusubscribe.